Mami. Si mama. Eh. Weka mkono kwa kifua. Eh? Sam, kuna uchungu hapo inapitanga. Ni nini hiyo? Kifua? Eh, uliambiwa ni nini? Niambiwa kitoka nikienda hospitali wananiambia ndao na hakuna kitu. Ha? Wananiambia hakuna kitu nikienda hospitali. But ina sikia saa nyingine pita kama mwiba. Nauma. Eh, ilianza lini? Niko na karibu miezi tatu. Kuja. Hiyo si maisha yako. The name of Jesus. Hey! Jesus. Glory of God. Amen.